hapo kitu ambacho zuri. Pointi yake Paulo nini? Anagundua huko mbele kwa habari zilizoandikia kwa ajili ya zinaa. Nitaka watu msigusane. Maana Paulo anachokuwa anataka, aitaka watu wasilae kitanda kimoja, wasipeane viungo vyovyote. Ninawaeleza kwa wanangu, waeleze tu kweli. Yaani wasipeane chochote. Lakini kwa sababu ya zinaa, Paulo anasema sasa mtu awe na mke wake. Na sasa kiwa mke wake anawataka sasa. Sasa wakisha kuwa watu wawili wamekubaliana walale pamoja. Amewaruhusu kulala pamoja. Amewaruhusu sasa wapeane tendo la ndoa. Amewaruhusu sasa wapeane mapenzi. Amewaruhusu wapeane mambo mengi. Lakini lengo lake Paulo sio kwa sababu ya tendo la ndoa. Chini kule anasema tendo la ndoa linatengeneza ibada. Maana ndio tafsiri anasema kwamba mkajiane tena ili kwa kusudi la kusali. Kusali nini? Si ibada hiyo. Kusali. Alafu anapoenda kule chini, shetani asipate nini? Kwa maana hiyo sasa wanapokosa kujiana wanajaribiwa. Wanapokosa kujiana wanafanya nini? Wanajaribiwa. Na hakuna mtego ambao shetani ameutega kama huo. Kwa watu wa Mungu. Ninawaeleza vitu hivi, si kwa nini Roho Mtakatifu amegusa sana kusema hivi vitu. Naona mzigo mzito. Na naona shida kubwa. Watu wa Mungu siku hizi, hasa nyinyi wana wa Mungu, mnielewe vizuri mama, mnapata changamoto kubwa. Mnapofika mahali wakati kama bado mambo yako hivi. Mwanamke ni mzuri sana. Na unaweza kujivuna vyote. Anavyoenda kwenye mafanikio hasa akikuza watoto, anaanza kujitengenezea mazingira ya familia watoto. Na hizi ni kwa wapagani sasa, sio kwa walokole. Sikilize. Ninazungumza na nyinyi kwa sababu kuna mambo yanatokea mbele ya nini? Ya safari. Bwana sasa. Bwana sasa. Inafika mahali mama anakuwa na kundi la watoto na anatafuta mshikaji wake pembeni. Tumeona aibu zimetokea hapa Ruchiri. Yaani mpaka mwanamke anafika mahali anakubaliana na mwanaume kuuza eneo afanye jambo la msingi, mwanamke anaenda kuonga wara yake. Mungu anafuta mpaka vizazi. Na katika dhambi ambayo Mungu anafutaga vizazi ni kuruhusu uzinzi ndani. Yaani mmoja akiingiza uzinzi, Mungu anafuta nini? Kizazi. Mimi nawaeleza, siwafichi, nawaeleza ukweli. Kizazi cha Eli kilionekana kilifutwa. Na ndio maana akuonyeshi mbele. Kuna mahali Biblia inaonyesha kwamba kule mbele akuonyeshi kuna mtoto wa Eli alitokea. Alizaa mjukuu, ndio akabaki anaendelea. Lakini naye hakuendelea kwenye ukuani. Mambo haya kimungu yataji umakini. Tunapokuwa tumefunga sheria ya ndoa, Mungu amekuwa ashajilizisha. Maana kanisa ni ndoa. Tukifanikiwa sisi hapa kanisani tukiwa na waliofunga ndoa watu 30. Hilo ndio kanisa. Ukiwa na watu 50, 800, 500 hawajafunga ndoa, sawa? Yaani na wanawake zao, sawa? Una kanisa, lakini mure ndani ukianza kusakua utakuta kuna madudu ya kibao. Bwana sasa. Na haya mambo yanatoa kwa sababu unakuta watu wanaishi yani wana mguu pande. Siku mwanaume amepata hela, furaha ndoa. Siku mwanamke amekuwa hivi, furaha ndoa. Lakini bado mtu ana matazamio. Kuna siku nitaoa. Kuna siku nitaoa. Kuna siku nitaoa. Kuna siku nitaolewa. Kuna siku nitaolewa. Anaenda kinachokumfanya kwamba aje asahau, anajikuta amezaa watoto amezeeka. Ndio anagundua sasa basi potelea mbali. Yaani chunga watoto. Unaona? Lakini akishafunga agano, akili ya mwanaume inamtengenezea tayari mshafunga nini? Ndoa. Na akili ya mwanamke inamtengenezea nishafunga nini? Ndoa. Kwa hiyo ni muhimu kutunza hicho kiapo
na kukizingatia sana. Unaposema tuna hapa madhabahuni, hatuwapi tu kwa ajili ya kufurahisha watu. Na maana ile hatua ya mwisho ile, kile kiapo cha mwisho, mkisha ingia kwenye kiapo kile cha kufishana pete, unaona watu wanapiga geregere. Huku vingine mnapoanza, hapigi geregere. Unampenda fulani na mwingine utampenda, utaona watu wako kimya tu wanakusikiliza. Ikisha fika kile kiapo cha kuwapa kwenye pete, akavishwa mmoja pia ya kwanza, ikisha vishwa ile ya pili, unaona watu wanapiga nini? Vigeregere. Kwa nini wanafanya hivyo? Ile ya kwanza unaweza kumaliza kuvisha pap, ile ya pili mtu akakunja kidole, ni staki. Unafanya hivyo. Sinatokea. Unafanya hivyo. Na kisha kuja mbele ya madhabahu wasema staki. Mnafanya nini? Japokuwa sheria za nchi sasa zinasema huyo atakuwa ashtakiwe. Amemdhalilisha mwingine, amezalisha kanisa, amezalisha watumishi wa Mungu, kwa anachukuliwa hatua kulipa gharama zile za gharama za harusi iliyoandaliwa, gharama zote za ndoa, gharama za madhabahu analipa. Labda hiyo sababu ya kwamba iliyodhibitika kwamba alilazimishwa na mtu. Yule aliyomlazimisha pia atakalipa nini? Gharama. Sheria za nchi hizo. Kwa sababu kile cheti cha serikali kiwezi kuandikwa, kikachafuliwa kikapotea. Na mtu akivuruga harusi akija hapa kavuruga kwenye ndoa, kuna faini. Faini zake kanisa tu peke yake atakuwa alipe gharama isiyopungua kuanzia milioni 3 na kuendelea. Na bado hajagharamikia zile gharama za wale maharusi, nguo alizoshona, maandalizi yao na kila kitu. Ndio maana kwenye tangazo lile, kama uliona kwenye kipengele, kinasema aje na taarifa zilizo sahihi za maandishi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mjaone mmenielewa? Mmenielewa vizuri? Mmenielewa vizuri Edgar? Tusikosee, tuombeane tumshukuru. Tusifanye nini? Tusikosee. Na ndio maana mkikosana kuombeana ni muhimu. Kila mmoja muombe mwenzake. Kila mmoja lazima muombe nani? Mwenzake. Jizani yeye amesimama, ajiangalie sifanye nini? Asianguke. Kwa sababu mambo ya rohoni ni magumu. Kwa sababu naona mimi mwenyewe hapa nilipoingia kwenye huduma naona yanavyovuruga. Kabisa naona. Na naeleza kwa sababu kitu ambacho na mimi nakiona. Na mimi niko kwenye ndoa ile. Nayaona kabisa. Nayaona. Na usipokuwa rohoni vizuri, usipokuwa muombeaji. Mimi nakumbuka mwaka mmoja mke wangu aliwahi kunikwaza. Na utoa ushuhuda kwa sababu tumejengana. Nimemuoa, nimekaa naye mwaka wa kwanza, nimefunga ndoa. Ulikuwa si mwaka, yaani tumemuoa mwezi wa 8, wa 9, wa 12, ulikuwa mwezi wa 2. Tumekaa pale, nikaona mwenzangu amechukia tu ghafla. Amechukia nini? Kisa tu amekwazana na wifi yake kule. Amechukia. Sasa amechukia, amekuja kuchukia na kwangu. Mbona? Amepika chakula, hataki kula. Sasa kumuuliza adui alivyojeuri. Ghafla nikaona inanijaa ile roho ya hasira. Sasa fikiria mtu sijazoea kukaa na wanawake. Nilikuwa nakaa single. Nilikuwa na ushuhuda kwamba mimi nilikuwa naingia na socks kitandani. Na anazo. Fika nikitoka nimechoka, fika navua viatu naingia na socks na anazo. Amka asubuhi ndio nakumbuka mimi na socks leo. Sasa umepata mwanamke, sheria za pale huwezi kwenda na socks umevaa. Paka kuruhusu yeye kama ungeni socks saba kitandani. Mashiti magumu. Sasa mwezi wa 2 ameniingizia ile jaribu.
Unajua kitu gani? Nikaona roho inalikuja kama ya hasira. Na zile ni roho. Mimi nilikuwa nampigana sana, nilikuwa mgomvi sana kupigana. Nikaona inakuja ile hali kama hali inataka kuja, nisikia kutaka kukasirika nimpige na maana kama naona kama ananiuzi. Ona? Tumeshaona. Unajua kitu gani kilichosaidia? Nikakumbuka mafundisho. Tufundisha hivi, yule Manyashi. Sitamsahau yule mtumishi. Alisema hivi. Mwanamke kikuuzi, jitahidi kurudi kwenye Biblia. Kabla hujamjibu chochote na kabla hujachukua hatua yoyote, mkumbushe Mungu. Mwambie Mungu, nipa huyu. Hebu nipe namna ya kwenda naye. Niliposikia hivyo, nikarudi kwa Mungu. Unajua ikuchukua hata muda. Nimwacha tu pale, mimi nikaingia wapi? Ndani. Kaacha na ugali pale pale. Nikaingia ndani. Nikafika nikapiga magoti. Mungu nisaidie. Sasa huyu mwanamke nina miezi yake 3 4. Sasa yeye amekataa ugali. Ikitokea hapa vurugu tuanza kupigana. Tutawaambia nini walio juzi ambao tutoka nao kwenye harusi na kwenye kadi? Inakuweje? Mungu. Nikapiga magoti pale. Dakika yani sio nyingi. Nikasikia amani wapi? Ndani. Nikarudi nikakaa naye. Niambie mtumishi wangu. Nini? Tukaanza kuzungumza naye. Kaanza kumweleza. Kama unakumbuka mtumishi alituambia msikasirikiane. Na mkasiriana kwa muda fulani na mkazila chakula, unajua ni dhambi. Unajua hii inatengeneza shida hapa. Ndio nilianza kuongea, akaanza kufunguka. Sasa kunieleza jinsi alivyokwazwa na nini, nikaanza kumjenga, kuzungumza. Unaona? Unajua tulikula ule ugali. Bila shida hiyo tukala ugali, tukaomba Mungu pale, tukaombana msamaha, tukapata muda kutulia. Kumbuka hapo sinyanyua kofi la kufanya nini? Na kumpiga. Kumbe adui huwa anaruhusu vitu hivyo mpigane muondoe ushuhuda. Kwa sababu alichokuwa analenga alikuwa anataka kulenga kuondoa nini? Ushuhuda.